Yes, barumambo vipi, ujambo na karibu Omede kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Baro Just Andrew, mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakufurahi sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo ziko na trend hapa Baro Media kwa wakati. Yes, barabara studio ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzungumza jada mingi sana. Hii ni baada ya msanii wa kike miondoko ya Tarabu kuzungumzia bidada Aisha Mashauzi bana kumchana makavu bidada Mange Kimambi bana, all the way from Marekani, dada wa taifa. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana kupokea video ya utupu ya mwanadada Aisha Mashauzi kutoka kwa bwanake ambaye ameachana na kuanza kuivujisha kwenye mitandao ya kijamii, na watu kuzungumza kusema kwamba huyu ambaye amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba anafanya haya mambo ambayo kama vile hayastahili, mambo ya fedhea katika swala zima la kwenye hii video yake ya utupu, kwa maana kwamba hii connection ya bidada Aisha Mashauzi ni yeye Aisha Mashauzi, licha kuwa yeye Aisha Mashauzi amemchana makavu Mange Kimambi kusema kwamba yule sio yeye, na amefika mbali zaidi Aisha Mashauzi kuzungumza kusema kwamba ukiangalia vizuri ile video sio mimi yule, kwa maana kwamba mimi nipo na matatu, kwa maana kwamba alitaja aina tatu ambazo anazo na kuonesha kwamba ana matatu eneo ya mapaja, lakini pia ana tatu eneo la mgongo, lakini pia ana tatu maeneo ya chini kidogo ya paja lake ukiachana hii tatu nyingine kwenye paja. Niko yule ambaye alizungumza bidada Aisha Mashauzi ambaye ni nguli wa muziki ameondoka Taarabu hapa nchini kwetu Tanzania, na kuweka wazi kusema kwamba hii video ambayo tunaiona hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ambayo ameivujisha bidada Mange Kimambi, yule sio yeye kabisa. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa mpenzi fan wetu wa Baro Media, kama ni mpenzi fan gaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nakizungumza, kwa sababu ni siku ya 4 sasa inaendea 5 kumekuwa kukienea kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba Aisha Mashauzi bana amegombana na mume wake ambaye alikuwa naye, na wengi kusema kwamba ni mwanaume ambaye alikuwa ndani na Aisha Mashauzi, kwa kwamba alikuwa kama kibenteni. Sasa baada ya Aisha Mashauzi kugombana bwana na bwana wake, huyo bwana kumbe alikuwa na video ambazo wakati wana fanya mambo yao yeye na huyo mume wake, huyu mwanaume kumbe alikuwa akimrekodi madada Aisha Mashauzi. Sasa kitendo cha kuachana na Aisha Mashauzi, akaona kwamba ni heri aende kumuuzia video madada Mange Kimambi, na wengi tunafahamu kwamba Mange Kimambi bwana huwa anapokea hizi video za wasanii wakubwa, kwa hiyo na alishaandika mwenyewe kusema kwamba tuletee ombea, tuletee connection, tutakulipa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huyu mwanaume wa Aisha Mashauzi bwana alipokea pesa kutoka madada Mange Kimambi, ndio maana aliamua kwenda kuuza zile video kwa madada Mange Kimambi, na Mange Kimambi kuanza kujifundisha kwenye application yake ijulikana kwa jina la Mange Kimambi app, na wengi kuhisi kwamba huyu ndani huyu bwana ni Aisha Mashauzi, japokuwa mwenyewe Aisha Mashauzi amekuwa akikataa kusema kwamba yule sio yeye, lakini ukweli ni kwamba amedhalilika pakubwa sana msanii mkubwa kama Aisha Mashauzi bwana, na mambo ambayo alikuwa akimwona nao Aisha Mashauzi kwa hizo video ambazo zimevuja, ukweli ni kwamba zimemdhalilisha mno bidada Aisha Mashauzi. Kwa hiyo siku ya jana tuliona kwenye moja interview ambayo amefanya moja kwa habari ambayo chukua Tanzania, kwa mara ya kwanza bidada Aisha Mashauzi aliulizwa swali na mwandishi wa habari kuhusiana na hii video ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye yupo na huyu bwana wake ambaye ameachana wakifanya mambo yao hadharani. Aisha Mashauzi alizungumza kusema kwamba ukiangalia vizuri kwenye hii video yule sio mimi, lakini Mange Kimambi amekuwa akinipaisha kuonekana kwamba ni mimi, lakini ukweli ni kwamba yule sio mimi, na wala huyu bwana wangu ambaye nimeachana naye hakuwahi kuwa na video hata siku moja, na wala mimi na yeye hatukuwahi kujirekodi video hata siku moja. Kwa hiyo huenda ikawa labda Mange Kimambi amemtafuta mtu ambaye anafanana na mimi na kuanza kutengeneza mazingira ya kuvujisha video, kwa sababu alishasikia kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna vuta ni kuvuta mimi na mume wangu, tumekuwa tukigombana, tumekuwa tukileshana maneno. Kwa hiyo ameamua kupitia umo umo kuanza kuvujisha video ionekane kwamba ni mimi. Na pia nawashauri wenzangu, maana kwamba akiwa katika mahusiano anapoachana na wanaume zao, sio watu wa kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, sio watu wa kurushiana maneno kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanapitia yale maneno ambayo mmekuwa mkirushiana kutafuta trending ili waweze kujipatia kipato, na ndio hiki ambacho amekifanya Mange Kimambi baada ya kuona kwamba mimi na mume wangu tumekuwa tukirushiana maneno, tumekuwa tukigombana baada ya kuachana. Mange Kimambi ameamua kupitia umo umo kuanza kumtafuta mtu ambaye anafanana na mimi kuvujisha hizo video, lakini kweli ni kwamba ukitazama vizuri video kama nilivyozungumza hapo sio mimi kabisa. Alizungumza bidada Aisha Mashauzi kwenye moja interview ambayo amefanya mjuki tu cha bale hapa chukua Tanzania, juki ambacho kina trend kuonekana kwamba Mange Kimambi bwana amevujisha video yake ya utupu, tunaita connection, baada ya yeye bwana kuonekana kwamba akifanya mambo yao na mume wake ambaye wameachana. Kwa ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii baada ya madada Aisha Mashauzi bwana kuzungumza hayo kuhusu hii video ambayo inasambaa kwa mtandao wa kijamii kuhusiana na connection yake akiwa na huyu bwana wake ambao tayari wameshaachana. Sasa wewe mpenzi Fadobo Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kuzungumza bidada Aisha Mashauzi? Nadhani kwamba umeshaiona hii connection ya mwanadada Aisha Mashauzi ambayo imekuwa kitrend kwa mtandao wa kijamii sasa ni kama siku 4 hivi 5 ambayo amefinyisha bidada Mange Kimambi. Unakubaliana na hiki ambacho nimezungumza bidada Aisha Mashauzi kwamba huyu ambaye anaonekana sio yeye, ila Mange Kimambi amemtengeneza mwanadada ambaye anafanana na Aisha Mashauzi ili aweze
kumchafua kwa mtandao wa kijamii. Em drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba huyu ni Aisha Mashauzi au sio Aisha Mashauzi kwenye hii video ambayo inasambaa kwa mtandao wa kijamii. Ila Mange Kimambi amekuwa tu akimchafua madada Aisha Mashauzi kutokana na Aisha Mashauzi amegombana na bwana wake. Drop ya comment hapo chini juu yake ambacho nikusogezea kuhusu connection ya video ya utupu ya madada Aisha Mashauzi na yeye kukataa kusema kwamba huyu sio yeye. Ukisha drop ya comment hapo chini tutapata next video. I hope me enjoy utafikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo lingine kali mkono Trend Baba Media ambacho tunakuomba tu nikuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno liko subscribe pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa Trend Baba Media kwa wakati. This is the voice of our guest Andrew, the most expensive reporter from Baba Media.